الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، إن شاء الله leo tutajaribu kumaliza aya mbili tatu zilizobakia za surati Takwir, halafu tutasita إن شاء الله mpaka بعد العيد إن شاء الله. Kwa hivyo wacha tumalize hii aya, lakini wacha تشكوي كاسي كيلوغو توانزي نيوما كيلوغو كاتكا فيابو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان الرجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. نعم، كل في أبو. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس. طيب يا بوي يا رب، أنا فهميش من الأم نمسأل هاي إلو بكواني سوريوتي نيلزيا نمنغاني دنيا تكفتويكا كما لفتاجة كتو كموجة كوسجوة لتفنواجة نيوتا زتفنواجة نمليم نبهاري نوانياما تكو حاليغاني نبنا الأم هاي بعد حالي hali ambayo ilotupa Mwenyezi Mungu katika picha sura hii ukiunganisha na picha sura nyinginezo ya yohanas taqu rabbakum in zalzalata saati shay'un adhim. Ukiona Mwenyezi Mungu siku ambayo mtetemeko wake ule wa saa zalzalata saati saa ya yawm alqiyama dakika ile that hour time ile saa ile na saa si lazima iwe saa dakika 60, saa hata dakika moja za kuwa taimu ile ambayo imeshapangiwa taimu yake. Vipi imepangiwa? Idha zuzati ardhu zilzalaha, itapo tetemesho ule mtetemeko wake uliowekewa taimu na kila kitu, hiyo zalzalata saati. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana hapa, baada ya kutaja kule zalzala, lakini hapa akakwambia zaidi kuliko zalzala, kwa kuambia jua za shamsu kuwirat wa dhanujumu kadrat wa dhijbar suwirat. Maneno haya anaeleza Mtume Muhammad SAW kuwaambia Makureshi. Kwa wao ni mambo mapya kabisa haya, bali kwa mtu yoyote aliyekuwa hana hidaya akaoneshwa njia ambayo nini Mwenyezi Mungu anataka kufanya, ikiwa Mwenyezi Mungu hajatoa jambo hili bado, hakuna anaweza kuweza kuimagine hata kutafakar kwamba hivi tutakuwa mwisho wa kiama, wala hawazingatii kuhusu kiama na mwisho wake. Wanaona ulimwengu unaendelea tu, ila ije amri kutoka kwa mwenyewe muumbaji akwambie ni kwamba hivi. Na Mtume sasa akasema idha wa idha wa idha wa idha, mambo 12 haya, kila moja ni jambo la kustaajabisha kwa wenye kusikia, ikiwa wakati wa Makureshi wakati ule aliposhuka wahi, au ikiwa siku ya kiyama, ikiwa hajapata hidayah Mwenyezi Mungu, basi atona mambo ya ajabu. Kwa yoyote waende katika science, wazame katika kila kitu, watafika kuconclude kwamba jambo hili litakuwa hivi, litakuwa kujaribu mere speculation lakini hasa ukweli wa mambo ila the first hand information itoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatetea maneno hayo aliyosema Mtume sana kuambia zile dalili za kuripuka kwa dunia na kuondoka na kutoweka na kuanza maisha mapya alhaya baada saa. Na kwa hivyo baada kutaja yote haya, analeta kiapo na viapo hivi vya kutetea maneno yake Mwenyezi Mungu, Qur'ani, wahi,
نم بباجي قراني وتوكا كميزي مونكو جبريل نم بوكياجي وقراني نكو فندي شوات محمد صلى الله عليه وسلم قراني ينيوي مبباجي وقراني جبريل نم تومي صلى الله عليه وسلم بوكازي كبلغ يا رسول بلغ ما أنزل إليك فإن لم تفعل فما بلغت رسالته كما جفانا كويبو جفكيش وجنبك وسيوغوبي والله يعصمك من الناس يزمك تكوكينغا نواتو كويبو كفكيشا ندليلي كم بحابا أنا بمانبيا كل بلغ نبلغكم زندوانا كم تنغمشا زيدي نكم بانقوبو زيدي كم بأمر وتوكم يزمكو كان يكمبوشا لكن خاصة مشاكو جاب كتك عيات نظفوتيا بعد كيابو أنا متتيا متمعك كم تتيا كم ذا قرآني والليل إذا عصعص والصبح إذا تنفس تمشي لزيه كوسو سيكو نكواجي ونبوندوكا نكيزا كنبوزيجي مباكا كنجي أصبوي أصبوي كنجيزا كبامبازوكا موانغازا وكاجا وصبح إذا تنفس إنه حقيقة بعد فيابو جواب يكيابو المقسم عليه كنجي كوابي وانين يابا إنه لقول رسول كريم هي بلا شك نقولي نقولي يا مجنبي مجنبي رسول كريم مجنبي هو يو عليه كريم وانا مزيمكو بمعنى مجنبي متكوف رسول كريم وهو جبريل عليه السلام حلف مزيمكو كتوى صفة ذاك ذوت صفة هذه كمبا مني مزيمكو نكمبا تشيو هيتي نحكونا نهزا كتوى صفة زايد كلكم مني مولا مومباجي kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamsifu mtume mjumbe wake Jibril innahu la qaul na tumesema qaul liana kalam kalamullah liana kalama kalamullah maneno haya ni maneno Allah wa qaul qaul rasulillahi wa huwa Jibril ambao balagha kamfikishia mtume Muhammad akawa rasul كبكية مبلغ عن جبريل مبلغ عن الله سبحانه وتعالى عن الخالق كيف إنه لقول رسول جبريل ومولزيكم بيان كريم رسول كريم مهم تكوفو على فكسنا ذي قوة ننقف ذاك أن يزاكو أنك ميزة شوتك كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين ikiwa hizi kuwa tumeelezea jana ni mwenye nguvu ikiwa ni mwenye nguvu basi dhi quwwatin inda dhil arsh ibn nabi ikiwa mwenye nguvu kwa mwenyewe mola dhil arsh sahibul arsh mwenye arshi mwenye kiti cha ufalme wote mwenyezi mungu subhanahu wa ta'ala basi huyo ana nguvu huko kwake kwa sababu kampa mwenyewe mola kwa hivyo dhi quwwatin inda dhil arsh ذي قوة من ينقوفه كواك من يمولا من ينقوف كيف كو ينجيل في يومبتو كو في يومبتو كو يقول أنا باوا كوليكو كلا كيتو كو يقول ذي قوة عند ذي العرش نا عند ذي العرش كو يقول لفكو أنا نقوفه من يزمكو كمبا يزنقوفه ذا بكيه كوليكو تتوتي كيلي بس عند ذي العرش مكو مكين من يفحالة position كبه very high post عند ذي العرش مكين كو يقول كسيما جانا كو أنبا عند ذي العرش inachukua dhi kuwa na inachukua nini dhi alashi makin zote mbili sifa hizi mbili za Jibril katikati yake kila moja inagombania inda dhi alashi dhi kuwa tu inda dhi alashi wa inda dhi alashi makin kwa hivyo inaitwa nini tanazo hapa kugombania sifa hii kutoka Mwenyezi Mungu inda dhi kuwa tu inagombania ataka inda dhi alashi na makini nataka inda dhil arsh mfahamu kwa hivyo kwa kila upande tazama utukufu wa Jibril dhi quwwatin inda dhil arsh makini na kwa nini makini makini inda sahibul makana alaliya mwenye cheo kikubwa kwa hivyo ilipokuwa na cheo kikubwa wote wako chini yake na iko wote chini yake ambao muta'in thamma mwenye kutiiwa huko thamma huko hunaka مطاع ثم صفه هي لازم تكون مطاع pamoja na thamma kwa wale kidogo sana walioipa fe kwa ina dhamma thumma ikisha badala thamma hunaka iko thumma ikisha
kina moja na maana yake fi dhamma thu thumma, ikisha baadaye vitendo vina graded eh, vinakuja hichi baada hichi baada hichi, lakini thama bi maana al makan eh, pahala ظرف المكان ثم هناك مطاع ثم عند الملأ الأعلى وبيوم بيتكوف الملأ الأعلى بيوم بيتكوف ركوجونا ملائكة الملائكة مقربون وتيقون شكو أمرك جبريل ها مطاع ثم رفكشة أمين نحن بقول جانا إنه أمين إن قلت وش بكيك كونش وأمين يفو جبريل نكويبو كفكيشة كل كيتو كما alivyo amrishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala na Mtume صلى الله عليه وسلم akaipokea taib sifa zake shambio amin na mu'minifu mu'minifu hawezi kugeuza hata kimoja hata kidogo taib huyo ndo sifa za Jibril na tumshamjua kutoka kwa Mwenyezi Mungu kufika kwa Jibril Jibril kufikisha kwa Mtume Muhammad imekwenda bila kubadilishwa jambo kwa mu'minifu kamili eh kwa tausia kutoka kwake mwenye Mwenyezi Mungu. Maelezo yamekuja kwa nani? Kwake mwenye Mwenyezi Mungu. Amin. Taib. Na huyo alipokea je? Baada kupewa Muhammad kafanya nini? Wa masahibukum majnun. Kafikisha wala sio kama kama uta mwandazimu kwa aliosema, si mwandazimu msahibukum mmemjua vizuri. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Kuna kitu kikubwa zaidi ukaambiwa tunakuchagua mtume kutoka kabila lenu wenyewe, kutoka watu wenu wenyewe, katika jamii yenu wenyewe. Angeletwa mtu mji mwingine huko akamba huyu ndio atakuwa mtume wenu. Eh, kwani sisi sote hakuna mtu lazima aletwe mwingine? Au sio? Kwa hivyo sifa. Na kama alivyosema mwacheni na jambo lake msimwingilie Muhammad akifeli akaangamia atakuwa kaangamia peke yake na dini yake. Na akifuzu akaenda juu tutapata sifa sisi Waarabu. Tazama hoja hiyo. Lakini hata hivyo mpiga vita. Kazi ya bure ilikuwa. Na saha hizo zotolewa nzuri kwa hao wenyewe wakiwa shirikina na bado wamepigwa vita. Wakatafuta kila njia eh ya kumtesa mtume Muhammad sallu ala nabi wa masahibukum. Nizimu katumia masahib as-suhba mtu uliishi na 40 aman miaka 40 nikaishi na nyie eh ameishi umran kamila umri kamilifu na mnamjua vizuri, bali sio hivyo tumkampa jina ya as-sadiq al-amin. Leo anapomtaja kuleta ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu aseme uongo kisha kwa mwandazimu na nyewe wenyewe mmempa sifa nzuri nzuri. Nani alipewa sadiq wa amin sifa hizo ila wenyewe mmempa? Wa masahibukum banin. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katetea Qur'ani na kauli ile aliyopokea Jibril, sasa hivi anamtetea mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa masahibukum bimajnun wa rasmi mwandazimu. Akimwambia mandazimu ili nini mwadanganya watu ili nini wasimfuate wasimsikie wasifuate dini yake. Wakamwambia majnun, wakaambia sahiri mchawi, wakaambia kahin wa ma huwa bikahin. Na asli ya makuhana wa kahin wanachukua information kutoka la shetani. Mashetani na majini wanapaa juu wanatega sikio wanachukua information wanaletea. Wakiwaletea watu sasa ikawa wao wanaeleza mambo ya ghaibu. Wakipata huko juu malaika wanapopeana habari wanapashana wanakuwa hao wanaingia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amekichetea kitabu chake, innahu la Qur'an karim. Akasema nini? Wa innahu la kitabun aziz. La kitabun azizun ni kitabu eh kikubwa kitukufu chenye nguvu. Wa inna la kitabun aziz la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Hakuna batil yoyote inayokuja la mbele yake wala nyuma yake. La yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Kwa nini? Kwa sababu hii tanzilun, ni mteremsho na wahi ulioshuka, min hakimin hamid, kutoka kwa mwenye hikma ya ukamilifu na hamidi na msifiwa mwenye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tanzilu min hakimi hamidi. Kwa hivyo alivyosema wa masahibukum bimajnun, hamna hoja yote ya kumtia ya kumsingizia jambo ambalo hana katika sifa zake. La si mchawi wala si sahi wala si majnun wala si kahin eh, kwa sababu al-kahna
ونقولتيه خبرنا ما شيطاني هو حجريتيه خبرنا شيطاني كسبب وكيلا كتاكا كوبينيا كوين داجو كتكو خبري شيطان أما شيطان أصدقاء الكهنة ما رفيك يعني ما كهاني هوا أما رسول صلى الله عليه وسلم نزمونجو عمم عمم عم كتاكم بهجوا كاهنة كونا بكي خبري وما هو على الغيب بظنين وما هو بقول شيطان الرجيم سيقول يكتك أن الشيطان يكتل ومنين هيا وسبابه إلى بوفيكا كشوكا كواحي Mwenyezi Mungu ameulinda wahi na kila anataka kupenya kwenda kuchukua habari yoyote Mwenyezi Mungu anasema wahafidhnaha min kulli shaytani rajim wahafidhnaha tumehifadhi min kulli shaytani rajim hawezi kuchukua chochote katika Qur'ani akaja wakaapa makuhani na yule jini anajaribu kwenda kusogea illa man istaraqa as-sam'a anifikia pari pa kutega sikio akapata kunyakua habari yote kutoka kwa nini basi mwache aje tu fa atba'ahu shihabun mubin itamfuata nini kijinga cha moto chenye kubainika wazi kabisa na nyingine katika hii katika surati al-hijr na katika surati nini katika surati safat aya 10 illa man khatifa al-khatfa إلا من جرب كنيكوا منيكوا هراك إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب يتنفض عنه شهاب كيموندو أو كيجينجا تموتو فلير ثاقب ينكوبينيا piercing flare شهاب ثاقب ويبو الكهاباتي فرصة وحيش ما قراني إمليندوا كما katika surah al-jinn na katika surah safat na surah al-hijr zote zimeeleza namna gani Qur'ani ilivyohifadhiwa wakati kiramin barara safara wanapopata wakileta wahi pamoja na jibril ndio bosi wao ulikuwa unalindwa kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wama sahibukum majnun walaqad ra'ahu bil ufuq al mubin amimuna jibril huyu kwenye upeo wa machoni amebainika ametanda kote upande wa mashariki huko anaonekana namba zake 600 junah kwa ramadhani rubuna katika nini katika ufuq al-mubin alaf baadaye amemona mara tena katika nini fi nini ufuq al-a'la كما يقول لك سورة النجم وما هو على الغيب بظنين ولا يا محمد قوس علم الغيب أنا كلتيني هايوت لك جذا الشمس كورة النجوم كذا الجبال سورة علم الغيب كل يوم يكيدو ولا هم جاكوا سكيرتها لم نسكيره كم كم بقول مين كم كتوه كتوه كوي بناي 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 ما بيوتها تكتو كذا أنت هايوتها طيب محمد صلى الله عليه وسلم هاجو كسوم ولا كوني كهيبة تابي na yote amekuambieni kama alivyo kwa sababu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata ile qul hajaibadilisha qul huwa Allahu ahad hajasema huwa Allahu ahad simambo mimi niseme mimi naoje kuambieni ile qul naitoa ndio maneno ya kidesturi sema kadha kadha ukienda huko wewe ndio kwenda sema kadha ukasema sema ile sema unaondoka ile amri alikupa yule anataka useme na unapokwenda kusema ile kuli wewe sema usemi au sivyo ndio hivyo mako kitumia kuli utaonekana mwandazimu maana nenda kumwambia akupe kibiriti kama ninavyotoa mfano zote akienda dukani anambia nipe kibiriti sasa nenda atakifika dukani sasa nenda umwambia akupe kibiriti atasema nipe kibiriti ayule anasema nenda akupe kibiriti sasa utaonekana mwandazimu lakini tazama baina shetani baina kalamu Allah na kalamu ibn Adam kalamu Allah utamwake wote katika qul huwallahu ahad qul a'udhu birabbil falaq qul a'udhu birabbin nas hasiya qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni qul inaipa nguvu kauli ya nini ya Mwenyezi Mungu kwa sababu haya ni maneno ya Allah mwenyewe akasema qul kumwambia mtume wake imepatikana maana haijapatikana kwa hivyo ma huwa 'ala al-ghaibi bidhanin
ولا هجاوك علم الغيب انا شو يعني كورانيوتي ولا شو كمان بري شو يوتي علم الغيب يوتي كما تلبو لزيها وحي يوتي بيبو موتو ميزاني كلا كيتو habari za umma zilizopita au umma zijazo na kila kitu Qurani imejaa mambo mambo makubwa makubwa ilmu al-ghaib tele ndani yake wa ma huwa ala al-ghaib bidhanin bitqassir hajapunguza kitu hajapunguza hata kula hajapunguza kadeta yote kwa hivyo alipokuambia balligh ma unza ilaika fikisha ujumbe alafu akamwambia wewe lam taf'al kama hujafanya فما بلغت رسالته وجفكيش ujumbe wake ina maana kwamba kaufikisha na kaufikisha wama huwa ala alghaib dhanin wama huwa biqawli shaytan rajim ikomata kumtumu kwamba yeye ni kahin kahin hasemi ile kama ni shaytani na huyo hisi qawli shaytani bimani maneno yake alipokuja shaytani anasema nayo ila mumbaji wama huwa biqawli shaytan وما هو بقول الشيطان الرجيم طيب هبا يكاجي سؤال فاين تذهبون بسي حيوت القران لوكشكسكيا نبيapo kwa Mwenyezi Mungu na kusifiwa na kutetewa Jibril na kutetewa Muhammad صلى الله عليه وسلم na kwamba yote aliyosema ni kweli amepewa kutokana na first hand information golden information haijaingia doa لا وونغ ndani yake uzushi kauli kwa kauli neno kwa neno inna kalamullah eh sanad yake nini an rasulillah sallam an jibril anillah au sio sehemu tatu tu imepita yeye kapokea kwa jibril jibril kapokea kwa allah aqwa sanad kuliko chote kuliko hadithi zote wewe iko za bukhari za muslim an fulan an fulan an nabi sallallahu alaihi wasallam na hadithi لكن هي عن الرسول صلى الله عليه وسلم عن جبريل عن الله عن رب الخلائق ها مولوا كيف خبر ذات زكوجة الحقائق ذات تأتي من رب الخلائق الحقائق all data and information ذات زكوجة كتوكابي من رب الخلائق إنه مولاني وبيوم ببيوتهيبو إكوان هيبو سؤال لنكوجة كوريسو هاليوني ومهوداري كما الشعيري مهوداري وكلا كيت وانا بها فبسي بعد يوتي هاي أين تذهبون منكو دابي أين تذهبون منكو دابي هتكيو جابو جيبو ولا قرآن هجيبو جيبو من يونو سوما فأين تذهبون منكو دابي إكوا مان أين تذهبون هاي مشافكا بلي حقي سيزم شافكا من بسيطة لو بيجا بعداي وإذا النفوس زوجت وإذا المأودة السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أُزفت هابو نمشى جوانا كتاب شاكو شاكو علمت نفس ما حضرت سسفة تكون دابسس الحق موتو وابو بيبو يابو فأين تذهبون هيو مانا موجة فأين تذهبون أين المفر لا ملجا ولا منجا إلا إليه عوزي هكونا باكو كمبيليا إلا كوا كمون يمون ولا سبحانه وتعالى لا ملجا الا الى الله عزيو نا inapokuja kauli kama hii kwamba hamna pa kukimbilia moja faina tadhabun hakuna sio kwa hiyo mshakwama aina almafar wapi pa kwenda wapi pa kupenya na kutoroka hakuna faina tadhabun maana moja lakini maana ile konsito zaidi kwa sababu Qur'ani inazungumzia watu ashabu al-uqul wenye akili zao wa kupima haya maneno si mchezo wama huwa biqawli sha'ir wama huwa biqawli kahin wa innahu ya'lu wa la yu'la alayhi yako juu wala hazidi yuko kwa uzuri wake kwa hikma zake kwa kila kitu chake fa aina tadhhabuna bi'uqulikum mnakwenda wapi na akili zenu mkafikiria mambo ideology zote nyingine za upotofu dhulumat aina tadhabun na haki tunayona mbele la yatihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilu min hakimin hamid kwa hivyo mnakwenda wapi kwa hivyo kwa haya mambo yote haya ndio shani ya siku hiyo itapotokezea jua kufanya nini na nyota na milima kia kiruni
نهي ndio shan ma baada dhalika kwa kusimamishwa na hisabu na kila kitu na huyo aliyekuja kaeleza maneno ya Mwenyezi Mungu yote hajafanya ubakhili wama huwa ala alghaibi bidhanin hajafanya ubakhili akakunyimeni chochote au dhanin iko kwa dhe tadhe bidhanin mwenye kudhaniwa kwamba ni mwongo mutaham mwenye kutuhumiwa na upungufu wa akili upungufu wa nini au kusema uongo au chochote au maneno kapwa na shetani ya bidhanini kwa dha na zote mbili sahihi la hawezi kutuhumiwa wala hajapunguza kakamilisha kila kitu au sio kwa hivyo zote zinapokelewa kwa dha au kwa dha wama huwa ala alghaibi bidhanin wama huwa bikhali shetani wajin fa aina tadhhabun ikiwa mambo yenyewe ndo kama hayo na maneno yote hayo na atakayotokezea na utakuwa mbele ya haki na kuna moto wa milele au pepo peponi takriri yote ilikuja eh? Na Mwenyezi Mungu ndo anavyomtetea hapo na kusirikisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yote yamekufikisheni haya mtakuwa na kusema fanya tadhabu pimeni akili zenu muone haki kwa wapi limfuate kwa hivyo ni kama ni kejeli kwa kuambia na kuwashambulia kwa akili zenu hamtaki kutumia akili mkaona haki kwa wapi mkafuata faina tadhhabun biuqulikum rudini mtazame mzingatie ili mfuate haki mfuate sirati mustaqim faina tadhhabun kwa hivyo hapa alafka semanini iko hakuna pa kukimbilia na adhabu itakusubiri la malja'a min Allah ila ilayhi wala mahrab wala mafar hamna pa kupenya pa kukimbilia faina tadhhabun hamna pa kwenda kwa hivyo yote ya kumzulia mtume sallallahu alaihi wasallam mtakuja kujibu siku siku mjue kwamba in huwa illa dhikrun lilalamin in huwa illa au bimaana ma huwa illa in huwa illa dhikrun lilalamin haikuwa hii au haya si chochote isipokuwa ni dhikr ni ukumbusho tena basi lilalamin kwa walimwengu wote dhikrun lilalamin baina aljinn walins takila khalaik in huwa illa dhikrun lilalamin hebu tazama inafuatia liman shaa minkum an yastaqim sio liman kwa yule ambaye liman shaa kwa yule ambaye minkum miongoni mwenu anataka nini an yastaqim kuongoka kwa yule miongoni mwenu anayetaka kwenda sawa istiqama kwenda sawa kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kujiepusha na makatazo yake liman shaa minkum an yastaqim akaslimu akaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu akatekeleza kila anachotakiwa kutekeleza liman shaa minkum an yastaqim itakuwa dhikri hii imempata imemfikia kwa sababu yeye anawajibika kufuata dhikri hii in huwa ila dhikrun lilalamin kwa hivyo ikiwa dhikri kwa ulimwengu wote walimwengu wote kwa hivyo anaitaka wewe miongoni mwa walimwengu asio kataja am alumum kabla alkhusus na hapa kama utatizama tizameni aya mbili zinazokwenda sasa liman shaa minkum an yastaqim baada kuja in huwa illa dhikrun lilalamin liman shaa minkum yastaqim yakumbusho kwa ulimwengu wote kwa hivyo na nyinyi katika ulimwengu liman shaa minkum au ukaleta hivi in huwa ila dhikrun liman shaa minkum an yastaqim wacha lilalamin in huwa ila dhikrun zitaje lilalamin hebu sio mtakuwa in huwa ila dhikrun liman shaa minkum an yastaqim imekuja umum halafu imekuja khusus al-amma kwanza halafu khasa in huwa ila dhikrun liman shaa minkum anitaka wacha na mwenye لمن شاء منكم أن يستقيم أبو جاهل على بوسكي ها قال إذا أسند الأمر إلينا لمن شاء منكم يستقيم سبوت من فوق أمر يفني نبوتك أبو جاهل أسمعني الإنسان له اختيار أبو جاهل إذا فإلينا المشيئة كما قال كما قيل يعني على يكون هي ولمن شاء منكم يستقيم إذا أكسرني جبلاء
إذن فإلينا المشيئة من شاء. تبندابيو تنسيس. أو كسمانين كسرني من شاء منكم نستقيم كسمانين. قال أسند الأمر إلينا. أقوال هي زنبيل زنبيل كما أبو جائر ككومنت هابا كسمانين إذن كهيب ولمن شاء منكم نستقيم أسند الأمر إلينا. تمبوسيس إيه أمري تفاية تكابو. أو كسمانين إذن فإلينا المشيئة. قوله ملك ديوان هي ملك ديوان كارسيا كم بلا إنسان نهي له اختيار أنا ذاك تقوها والله له القرار والاقتدار نزمكم نقرر مني بعد يخوفني كما الزبقو جاك آية كل أفمن يلقى في النار أفمن يلقى في النار مني كفر ميشا كتك موتو خير أمن يأتي آمنا يوم القيامة بما يلاني تبكي تقني موت بورا أو يلاني كوجا نيو كتك أماني كبسا نجوا نغنى ببوني ناتزي بات رافزة مولاك فما يوقع في النار خير أمن يأتي أو يلاني كوجا آمنا يوم كتك أماني يوم القيامة هذا كيف اعملوا ما شئتم هي فنين متكابو كيف هذا لمن شاء منكم يستقيم يمان اعملوا ما شئتم فنين منبوتاكا لكن يجوه إنه بما تعملون بصير من يفعنا أنا يهون من يزيمونكو كلا كيتو كيف ما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين نيني هم تاكي اسبقوا يالي أن يتكم يزيمونكو فنين يرزينو نتاكو فاتا متى بات خيري بعدها متى كنت كنومي متى بات موت بعدها هذا والله أعلم.